I want to talk tonight about the beauty and the power of wonder. And I mean, when I say wonder, what I mean is the reality of God breaking into the created world. Ninaponena kuhusu mambo ya kustaajabu kama hayo ni kule kwa Mungu kuja katika dunia hii ambayo aliumba. There are times when the curtain of creation is ripped asunder. Na kuna wakati lile pazia la maumbile linapasuliwa. And there is a blazing intrusion of heaven. Na hapo kuna kuwepo na uwepo wa mbinguni. And those are very special and significant times when God comes and speaks to us. Na hiyo ndio wakati teule ambao Mungu anaaja kunena nasi. There was a time, as you recall, when Zechariah, the priest, was invited into the temple. Na kuna wakati mkikumbuka Zechariah alikaribishwa kwenye hekalu. There had been 400 years of silence for God's people. Na kulikuwa na miaka 400 ambao hakukuwa na sauti ya Mungu kwa watu wake. For 400 years, they had not heard God's voice. Na kwa miaka 400 hawakuwa wamesikia sauti ya Mungu. 400 years of darkness and silence and punishment. Na nilikuwa miaka 400 ya usiku yenye utulivu hamna sauti na pia kuteswa. And Zechariah is in ministry. He is in the temple. Na Zechariah yako kwa huduma kwenye hekalu la Mungu. And all of a sudden, God breaks in. Na kwa muda ama kwa ghafla Mungu anatokezea. And he has incredibly good news. Na ako na ujumbe ama habari njema. Zechariah's old barren wife is going to have a baby. Yule mke wa Zechariah ambaye alikuwa mkongwe ambaye alikuwa tasa atazaa tena. And the baby is the one who is going to prepare the way of the Lord. Na yule mtoto wake ndiye atatayarisha njia ya Bwana. What a moment of wonder. Hiyo ni wakati wa kustaajabia. And how does Zechariah respond? Na Zechariah anajibu kwa njia gani? He responds with questioning. Na anajibu kwa kuuliza maswali. And the way he framed his question, how will I know for certain? Na ana kwa swali lake anasema nitajuaje kwa uhakika? This was an affront to God. Hii ni kama kumchezea Mungu. And God counted it as not trusting. Na Mungu anahesabu ni kwamba Zechariah hajamwamini. And it was sin. Na ilikuwa ni dhambi. And so this moment of wonder, this incredible moment. Na wakati huu wa kustaajabia. Zechariah responds with his mind. Na Zechariah anajibu kwa mafikira yake. And with reason and kind of like a scientific approach. Na kwa kutumia fikra zake na kwa njia ya kisayansi. And the Lord is very upset. Na Mungu hakufurahishwa. The result of Zechariah's inability to receive wonder. Na kule kwa Zechariah kutokaribisha kutoka kwa Mungu. Was that he was silenced. Akanyamazishwa. He was mute. Akawa mtu asiyenena. His job was to come out and bless his people. Ilikuwa ni kazi yake kuja kubariki watu wake. Nothing. Na mdomo wako ukawa kimya. And that spoke to me. Na ikaninenea. As a pastor. Kama mchungaji. What if God is trying to break into my world and give me something wonderful for my people? Labda Mungu anajaribu kuingia katika dunia yangu na kuletea watu wake kijambo njema. And I respond with my intellect and questions and doubt. Na ninajibu kwa mawazo. I have nothing to offer my people. Na sina kitu ya kuwapa watu wangu. His wife, however, responds to wonder. Na yule mke wake la anajibu kwa ile maajabu. With delicious delight. Na kwa upendo na furaha wa msisimuko. It's a miracle. Ni miujiza. She doesn't question it. Hayaulizi maswali. She receives it with joy. Anaikaribisha kwa upendo. And the response
assurance is that she's filled with the Holy Spirit. Na hivyo anajazwa na Roho Mtakatifu. And so is her baby. Na mtoto wake. And then we have Mary. Na tuko na Maria. Mary is approached with the blazing reality of heaven breaking into her little teenage world. Na Maria anaingia na majabu ya kutoka binguni na inaingia katika maisha yake ya ujana. She's curious. Anauliza, yeye anajaribu kujua ni nini inaendelea. How will this happen? Itafanyikaje hii? But she's not doubting or testing. Lakini yeye anatashushi ama anajaribu. She says, I am a bond servant. Ya kwamba mimi ni mtumwa wake. I am a holy woman. I am a possession of God. Mimi ni mtakatifu na nimetwaliwa na Mungu. May it be done unto me according to your word. Na inifanyikie mimi kulingana na neno lako. Not according to my small designs about what I think can happen to my human nature. Lakini sio kwa hali yangu na mawazo yangu ambayo inaweza kunifanyikia kwa utu wa kibinafsi. And because of her faith. Na kwa sababu ya imani yake. The creator comes just like he did in Genesis. Na muumbaji anakuja jinsi alivyokuja kwa kitabu cha Mwanzo. He comes to this girl made of dust. Anakuja kwa huyu msichana aliyeumbwa kwa udongo. And he breathes into her his breath, spirit of God. Na anampulizia pumzi yake na ni roho wa Mungu. The patristics say he wed himself to creation. Na wanasema ni kama aliolewa na maumbile. And the result of that is a miraculous fruitfulness. Na hapo kukakuwa na uzao wa kimiujiza. It's the baby Jesus. Na ni mtoto Yesu. In a woman's womb. Akiwa tumboni mwa mwanamke. And God declares this is the second Adam. Na Mungu anasema huyu ndio Adamu wa pili. I am the creator and I am going to recreate human condition, the human problem with my very son. Ni ya kwamba ataanza tena kuumba ule uumbaji na ubinafsi na wanadamu wa mtu kupitia mwana wake mara nyingine. This is an invitation to all of us to receive miraculous mystery into our lives. Na hii ni kukaribishwa kwetu tuweze kukaribisha zile miujiza ambayo yametendeka ndani ya maisha yetu. And see what God can do with our human life. Na utazame yale Mungu anaweza kutenda katika maisha yetu. I'm going to read a passage of scripture. Tutasoma neno la Mungu. This is in Luke chapter 5. Kitabu cha Luka mlango wa 5. For the sake of time, I'm going to ask that you just follow along in your Bibles. Kwa sababu ya nafasi nitawaambia tu mlifuate kwa Biblia zenu. I'm going to begin at verse 1. Mstari wa kwanza. Now it happened that while the crowd was pressing around him and listening to the word of God, he was standing by the lake of Gennesaret. And he saw two boats lying at the edge of the lake, but the fishermen had gotten out of them and were washing their nets. And Jesus got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little way from the land. And he sat down and began teaching the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into the deep water and let down your nets for a catch." Simon answered and said, "Master, we worked hard all night and caught nothing, but I will do as you say." And he let down the nets. When they had done this, they enclosed a great quantity of fish, and their nets began to break. So they signaled to their partners in the other boats for them to come and help them. And they came and filled both of the boats so that they began to sink. But when Simon Peter saw that, he fell down at Jesus' feet, saying, "Go away from me, Lord, for I am a sinful man." For amazement had seized him and all his companions because of the catch of fish which they had taken. And so also were James and John, sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, "Do not fear.
from now on, you will be catching people. And when they had brought their boats to the land, they left everything and followed him. Peter had witnessed many of Jesus' miracles already in Capernaum. But there's something just so special about Peter. Jesus has his eye on Peter. And so there are two boats and a bunch of fishermen. But it's Peter's boat that Jesus asks. And so Jesus comes and he intersects Peter's life with an unusual, ridiculous kind of request. Na Yesu anakuja kukutanisha maisha ya Petero na jambo ambalo alimuuliza akafanye. Peter's a professional fisherman. Petero alikuwa ni mvuvi katika maisha yake. And he is asked to do something that doesn't make any sense. Na anaulizwa afanye jambo ambalo halieleweki. But he also senses something special about Jesus. Na hivyo anajua kwamba kuna kitu tofauti katika Kristo. So he says, "Master and Commander, I will do whatever you say." Akasema bwana mkubwa nitafanya jinsi ulivyosema. And the result, just like Mary's, was miraculous fruitfulness. Na matokeo yake ni kama jinsi Maria alivyofanya ni mazao ya kimiujiza. Far beyond what people could have produced. Na nyingi zaidi kuliko jinsi wanadamu wangeweza kuyapata. At that moment, Peter, it says that he was seized with amazement. And I want to say he was seized by wonder. Na hivyo Petero akashikwa na mshangao. And he knows that he has been personally encountered by the Holy One. Na kwamba amekutana na yule mtakatifu. No one else falls down. Hakuna mwingine aliyeanguka chini. But Peter falls down. He worships, like Bill says, that's always the beginning is worship. He falls down. Na Petero akaanguka magoti mwake na kuabudu. He falls at Jesus' feet. Anaanguka kwenye miguu ya Yesu. And he senses at the presence of the Holy One. His sinful self. Na nahisi mbele ya yule mtakatifu ile hali yake ya dhambi. In fear, he asked Jesus to leave his presence because he cannot bear it. He has been exposed. Na hivyo kwa hisia yake anasema hataki kusimama mbele ya Yesu kwa sababu amefunuliwa. Amazement had seized him. Mshangao ulikuwa umempata. Astonishment had encompassed na ule mshangao ulikuwa umemshika katika ubinafsi wake. He was seized by wonder. Alikuwa ameshikwa na ule mshangao. What I want to present to you tonight is that that is the beginning of the hope of the world. Hiyo ndio mwanzo wa tumaini ya ulimwengu. Mystery and awe. Zile mambo ya kufichwa na ya mshangao. These are what precede faith. Hiyo ndio yanakuja kabla ya imani kuingia. A sense of wonder and awe is what leads us to humility. Na yuzile kushangaa kinatufanya tuwe wa kunyenyekea. If we as pastors are too self-reliant, too talented, too good at our jobs. Sisi kama wachungaji ikiwa tutakuwa tumejawa na ile sisi wenyewe kujitegemea. We can tend to do ministry and life in our own natural ability. Na hivyo labda na huduma yetu tunaanza kutumia zile talanta ambazo tumepewa. But a sense of wonder inspires us and truth breaks in. Na hivyo mshangao na kustajabia yale ya Mungu yanafanya ukweli uingie ndani. And if you have never been convicted. Na ikiwa labda hujawahi guzwa moyoni mwako. I want to invite you to the idea that perhaps you have never been seized by wonder. Na ninataka kuambia kwa mawazo kwamba labda hujawahi patwa na mshangao. The first thing that happens when we are encountered by the living Holy One is that we are convicted of our sin.
Na tunapokutana na yule mtakatifu maishani mwetu, tunaelezwa ama tunafunuliwa dhambi zetu. Our hearts are broken. Mioyo yetu inavunjwa. We confess our sin. Na tunaanza kukiri dhambi zetu. And then we come clean. Na tunawa watu waliotakaswa. And we repent. Na hivyo tunatubu. So we cast ourselves at the feet and the mercy of Jesus. Na hivyo tunajitolea miguuni mwa Yesu na rehema yake. And of course, Jesus responds to Peter when he falls down. Na hivyo Yesu anamjibu Petero alipoanguka magotini mwake. He responds with mercy. Anamuonyesha rehema. And kindness. Na anamuonyesha na huruma. So Jesus wants to seize us with his presence, with an unveiled presence of who he is. Na Yesu anataka kutushika na ilo umshangao na uwepo wa maisha yake. And he tenderly wants to take us right up into his life. Na anataka kutushika na kutuweka ndani ya maisha yake. He wants to reveal to us his heart. Anataka kutufunulia moyo wake. And he wants to cast us into his mission. Na anataka kututuma kwa huduma yake. He invites us to follow him, to commune with his heart. Anataka tumfuate na kuwa na ushirika na moyo wake. And his heart is self-giving love for the whole world. Na moyo wake ni ule upendo wa kujitolea. So that phrase that Jesus uses, you will be catching people. Na Yesu anasema utakuwa mvuvi wa watu. That phrase means to take them alive. Hiyo inamaanisha kwamba kuwachukua wakiwa hai. It means to capture them, take them captive. Na kuwachukua mateka. Not to kill them. Sio kuwaua. It's an invitation to bringing people. He says, I want you to catch people into life. Ni kuwakaribisha na kwa kusema ya kwamba uwashike na uwalete kwenye uhai. I find it very interesting that Isaiah in chapter 6, a very similar thing happened to him. Na hivyo ninashangazwa na jinsi Isaiah alivyopitia katika Isaiah mlango wa 6. I don't think he was expecting it. Na najua sijui kama alikuwa anaitarajia. It was a very difficult time in Israel's history. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa historia ya wana wa Israeli. And when the Holy One came to Isaiah, he said, "Woe is me." Na yule mtakatifu alipomtokezea Isaiah akasema ole wangu. He was devastated. Alishtuliwa moyoni mwake. I'm an unclean man with unclean people. Mimi ni mwenye maovu na naishi na watu wenye watenda maovu. When we have really encountered the Holy One. Tunapokutana na yule mkuu. We will have a sense of conviction. Tunaanza kupatwa na ule hali ya kutaka kukiri. And the Lord very tenderly. Na Yesu kwa rehema zake. But also very piercingly. Na kwa hali ya kuchoma ndani ya mioyo yetu. Cleans his lips. Anapanguza kinywa chake. And then what does the Lord do? Na ni nini Bwana anatenda? He sends him. Anamwambia nenda. I don't think we can be sending. Ya, na sidhani kama tutakuwa kuwatuma watu. Without the sanctifying. Ikiwa hakutakuwa na kutakaswa. Moses encountered a burning bush. Na Musa naye akakutana na ule mtu ukiwaka moto. And he was seized with wonder. Na yeye akashikwa na huo mshangao. And God sent him. Na Mungu naye akamtuma. To take care of his people. Kwenda kuwachunga watu wake. Saul was seized by wonder on the road to Damascus. Na Saulo naye akashikwa na mshangao akielekea njiani kwenda Damascus. And Jesus had to clean him up. Na Yesu alimbidi amsafishe. You are blind, you are so smart, but you're so blind. Wewe ni mwerevu lakini ni kipofu. And he went through a painful cleansing experience. Na yeye akapitia kutakaswa ambao ulikuwa ni mchungu sana. And then the Holy One sent him. Na yule mtakatifu akamtuma kwa Wayunani. Peter saw a vision. Na Petero akaona maono. Of a sheet with unclean food. Ikiwa kikaratasi ikiwa na chakula ambaye ilikuwa najisi. And the Holy One had to clean his whole perspective. Na yule mtakatifu ilimbidi aweze kusafisha fikira zake. And he sent him. Na akamtuma. So I want to think this evening. Na ninataka kuwaza jioni ya leo.
What is going to be our response to wonder? Je, ni nini itakuwa majibu yetu kwa mshangao huu? We have had a wonderful week. Tumekuwa na wakati mwema katika kongamano ama wiki hii. The Holy One has been here. Yule mtakatifu amekuwa mahali hapa. He has spoken to us. Amenena pamoja nasi. He has inspired us. Ametutia changamoto. But he may want us to allow him. Na initabidi tumuachie yeye. To remove a veil from our face. Aweze kutoa pazia kwenye nyuso zetu. So that he can invite us into greater depths of the beauty of his holiness. Ya ili aweze kutukaribisha ndani ya utakatifu wake. Will we be willing to be convicted? Je, tuko tayari kuweza kuguzwa tuweze kukiri? If we are not, then we are conceited. Ikiwa hatuko tayari basi tunajidanganya. Wonder produces humility. Kule mshangao unaleta kunyenyekea. If we are not able as holiness people. Ikiwa hatuwezi kama watu wanao watakatifu. To ever be convicted. Ikutukuzwe katika mioyo yetu. Then we may be conceited. Labda tumejidanganya. There may be some pride. Labda tukuna kiburi. Have you ever had your heart break over your sin? Je, moyo wako umeweza kuvunjika kwa ajili ya dhambi zako? That is called having a contrite heart. Ni kuwa na moyo ulio wa haki. King David said the greatest sacrifice that the Lord will ever receive is a humble and contrite heart. Na Daudi akasema kitu kizuri ambacho Mungu atawahi pokea ni kuwa na moyo mkunjufu na wa haki. When our heart has been truly broken by the presence of the Holy One, we hurt so badly we feel like we will die. Ikiwa tumeguzwa wakati yule mtakatifu anapokuja na ametuguza ndani ya mioyo yetu, tunasikia uchungu mkubwa mpaka tunahisi tunataka kukufa. I have come to experience the conviction of the Holy Spirit in my life as one of the sweetest intimacies I can have with God. Na nimeweza kukuzwa ndani ya moyo wangu wakati Roho Mtakatifu anakokuja na ikakuwa ni kitu kizuri sana na mtamu ndani ya maisha yangu. The worst thing in the world for me would be to be the ambassador for holiness. Ni kitu kibaya maishani mwangu ni kuwa yule anayetangaza utakatifu duniani. And pretend I have no sin. Na kujifanya mimi sina dhambi. I believe the holiness tradition. Ninaamini ya kwamba ule utamaduni wa utakatifu has often done ourselves much harm. Imefanya madhara maishani. By hiding behind our doctrine. Na kujificha nyuma ya funzo hili. We love our doctrine. Tunapenda mafunzo haya. But then the Holy Spirit can't talk to us anymore. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu hawezi kunena nasi. We will not allow him to call our sin sin. Hatumpa nafasi ya kuita dhambi zetu ni dhambi. We, after this week, are on a great mission for God. Na baada ya wiki hii tuko katika huduma na kazi ya missionary ya Mungu. We need to be embraced by his wonder. Tunafaa kuweza kukumbatiwa na mshangao na upendo wake. So that we are able to hear him when he calls us out on our sin. Ili tuweza kumsikiliza anapoita dhambi iliyo moyoni mwetu. Yes, us, the pastors. Sisi kama wachungaji. The officers. Hawa maofisa wa jeshi la wokovu. The big leaders. Na wale viongozi wakubwa. The bishop. Hata askofu. All of us sisi need sote to be willing. Kwa leo katika chumba hili. To have such an intimacy with Jesus. Tukue na uhusiano wa karibu na Yesu. That he could speak to us about the subtle lies that the devil tells us. Na ile kunena yale uongo ndogo ndogo ambao shetani anatueleza. He can deceive us into thinking because our churches are growing. Inaweza kutudanganya ya kwamba kwa sababu makanisa yetu yanakuwa. We look really good in our Salvation Army uniform. Na kwa tunaonekana vizuri na sare zetu za jeshi la wokovu. We have excellent social services. Na tuko na mambo mazuri ya kusaidia wale wasiojiweza. We send a ton of missionaries. Ama tunatuma wa missionary wengi. But we cover. Lakini tunaficha. Our attitudes of pride. Ugile kiburi maishani mwetu.
and our self-pity when we're not noticed like we ought to be. Na kule kujihurumia wakati watu hawatutambui. And all kinds of things that spiritual leaders can fall into. Na zile zote ambazo viongozi wa kiroho wanaweza kuangukia. We take control. Tunachukua utawala. And this leads to destruction of our marriages. Na hiyo inaongoza kule kuanza kuharibika kwa ndoa zetu. Our families, our jobs, our friendships, and our ministries. Katika familia zetu, na kazi zetu, na hata kwa huduma zetu. So I just want to offer us the opportunity of being holiness people. Na ninataka kuwapa nafasi ya kuwa watu wa utakatifu. We should be the most sensitive to sin. Sisi ndio lazima tu ambao tunajua dhambi maishani. The ones who are most eager to confess. Ambao wako tayari kutubu. The most eager to say, Jesus, cleanse me. Ambao wako tayari kusema, Yesu nitakase. So that we are not distracted from his mission. Ili tusiwe tukuje tukatengwe na huduma na lengo ambao ametupatia. I love reading Amy Carmichael. Ninapenda kusoma vitabu vya Amy Carmichael. And Helen Rosevere. Na Helen Rosevere. They're both brilliant holiness theologians. Hawa ni wale waandishi wazuri ama wakuu wa theolojia ya utakatifu. Missionaries. Ambao pia ni wa missionary. The reason I love them the most. Ninawapenda ni kwa sababu hii. Is they freely admit when they have sinned. Kwa sababu wako tayari kunena kukiri wanapotenda dhambi. And they confess it. Na wanakutubu. They even write about it so everyone can see. Na wanaandika ili kila mtu aweze kuiona. They're pure and honest and holy. Wako watakatifu, wanasema ukweli na wametakaswa. There's a great line in a Salvation Army hymn. Na kuna line sentence moja kwa wimbo moja wa jeshi la wokovu. It goes like this. Na inasema hivi. Let in the light. Achilia mwangaza ndani. All sin expose. Na dhambi zote zifunuliwe. To Christ. Kwake Kristo. Whose life no darkness knows. Ambaye maisha yake haujui usiku wowote. Before his cross for guidance kneel. Na mbele ya msalaba wake piga magoti uongozwe. His light will judge. Na mwangaza wake utahukumu. And judging, heal. Na baada ya kuhukumiwa utaponywa. Every now and then. Kila mara. I find myself seized by wonder. Ninashikwa na mshangao huu. Not long ago, I was praying for my grandson. Na hapo mbele kidogo nilikuwa naombea mjukuu wangu. I have never met this little boy. Sijawahi kutana na huyu mtoto mdogo. He is the foster child of my daughter and my son-in-law. Yeye ni mtoto ambaye alichukuliwa na kuchungwa na mtoto wangu na mzee wake. He is a Chinese orphan. Yeye ni mtoto wa Kichina ambaye wazazi wake walikufa. And my daughter had a broken heart because this little boy was going to be adopted by somebody else. Na hivyo msichana wangu alivunjika moyo kwa sababu mtoto huyu alikuwa anachukuliwa na mtu mwingine. She was in so much pain. Na alikuwa na uchungu mwingi. And this little boy I love like he's my own. Na huyu mtoto ambaye nampenda kama wangu. I've never touched him. Sijawahi kumguza. But I love him. Lakini ninampenda. And now we will never see him again. Lakini hatuwezi kumuona tena. And I was trying and lethal. Na kuna zile ambazo ni ndogo lakini kuna zile kubwa ambazo zinaweza kufanya mtu hata afe. This kind of leprosy was that kind, completely lethal. Full of it. Na hii alikutana nao ilikuwa ni ile mbaya ambayo inaweza kuua mtu. And this man saw the Holy One. Na huyu mtu akaona yule mtakatifu. He says he fell to the ground. Akasema alianguka chini. Face down. Akaweka uso wake chini. In the dust. Kwenye mchanga. And he begged to Jesus. Na akamuomba Yesu. If you want to, you can make me well again. Ikiwa unapenda, waweza kunifanya niwe mzima tena. Jesus reached out
and touched the man. Na Yesu akaenda na kumguza yule mtu. You do not touch lepers. Wewe haufai kuguza watu wenye ukoma. Let me tell you what's happening here. Niwache niwaeleze ambayo yanaendelea hapa. Jesus is the creator of the world. Yesu ndiye aliumba ulimwengu huu. He is the word that spoke the stars and the mountains and the whole universe into being. Yeye ndiye neno aliyenena nyota na maumbile yote katika ulimwengu huu. It is this creator. Huyu muumbaji. Who sees this man full of leprosy. Anamwona mtu huyu aliyejaa ukoma. And he touches him. The man is in the dust. Na huyu mtu ako kwenye mchanga. And he says to him, I am willing. Na namwambia ya kwamba ndiko tayari na ninapenda. Be cleansed. Utakaswe. And the man was instantly made clean. Na yule mtu kwa mara hiyo hiyo akatakaswa. This is why I am not an evolutionist. Kwa sababu hiyo mimi si fuatilia science ya evolutionary. I am seized by wonder. Nimeshikwa na mshangao. I believe God can do anything he wants. Ninaamini kwamba Mungu anaweza kutenda yale ambayo anataka. Nothing shall be impossible for the Lord. Hakuna ambaye inaweza kumshinda Mungu. If he wants to create the universe in 6 days, I think he can do it. Yakitaka kuumba ulimwengu huu kwa siku sita atafanya hivyo. I'm not going to approach him with intellectual criticism. Siwezi kumfia kwenda mbele yake na mawazo na mafikra ya kibinadamu. And if you are consumed with sin. Na ikiwa umeshikwa na kutawalwa na dhambi. If you are just full of yourself. Ikiwa umejawa na ubinafsi. You are invited to fall at the feet of mercy himself. Na uje uanguke chini ya miguu ya mwenye rehema. And he loves you. Na anakupenda. And he will touch you. Na atakuguza. And you can be cleansed. Na utatakaswa. There is no missionary mission. Hakuna missionary ama kazi ya huduma ya umissionary. Without clean missionaries. Yamba hauna missionary waliotakaswa. We must be willing to be convicted. Tutuwa tayari kuambiwa dhambi zetu. To be contrite. Tuwe watu wa haki. To confess. Tuweza kutubu. To be cleansed. Na kuweza kutakaswa. And then and only then. Yani hadi hapo. Are we ready to be sent? Ndiyo tuko tayari kutumwa. Jesus knows all our secrets. Yesu anajua siri zetu. He knows the perverseness that is lurking within. Anajua zile mahovu ambayo yanaweza kuwa ndani yetu. He knows all the trauma that has ever been inflicted upon you by other people. Anajua yale machungu ambayo watu wengine wameweza kukufanyia. He knows our fears and our small expectations. Anajua hofu zetu na yale mahitaji tunataka. He knows our inadequate evaluation of our own sinful condition. Anajua jinsi tunavyojitazama na kuona hatuwezi kufanya labda mambo mengine. He knows all our brokenness. Anajua jinsi tumevunjika mioyoni mwetu. And it says in Isaiah 53 that he bore our diseases. That actually means he bore our leprosy. Yeah. He bore our filth. Ya kwamba katika Isaiah 53 kwamba alibeba magonjwa yetu, alibeba ukoma wetu hata na dhambi zetu. Lift up the gates, the King of Glory. Inua milunga yetu ili mfalme aingie. He wants to seize us with wonder. Anataka kutuonyesha ule ushangao na wema wake. He wants to flood us with the beauty of holiness. Anataka kutujaza na utakatifu wake. He wants to immerse us right into his life. Anataka kutujaza na kutuingisha ndani ya maisha yake. When Jesus came, God in the flesh. Yesu alipokuja kwenye mwili huu. He apprehended us. Aliweza kutushika, akatushika mikono yetu. He wants to take us into the very life of the triune God. Anataka kutuipeleka na kutuingisha ndani ya utatu wa Mungu. And he wants to flood our lives with himself. Anataka kujaza maisha yetu na maisha yake.
One time I was teaching my four-year-old daughter about the Holy Spirit. Na siku moja nikimfunza mtoto mtana wangu wa miaka 4 kuhusu Roho Mtakatifu. And I was quizzing her. Na nikamuuliza maswali. I said, Meredith. Nikamuuliza Meredith. Who is the Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nani? And she said, He's God. Akasema yeye ni Mungu. I said, That's true. Nikasema, What else about him? Na nini nyingine ambayo tunajua? And she was playing with her hair and she said, Well, he's God, but he doesn't have a body, so he uses ours. Akasema ya kwamba yeye hana mwili, kwa hivyo anatumia miili yetu. To be seized by wonder. Kuweza kushikwa na huo mshangao. Will you allow him? Je, utamkaribisha? Don't leave this conference. Usiendende kutoka mkutano huu. Being excited and having lots of great ideas. Ukiwa umechangamuka na ukiwa na mawazo mazuri. Without allowing yourself to be encountered and cleansed. Ya bila wewe kukutana na kutakaswa. Out of love. Ningependa. Out of his love. Kutoka kwa upendo wake. It's his passionate love. Ule upendo wake wa ajabu. And it's continual. Ambao waendelea. Our need for him is continual. Tukumhitaji yeye uwe wa kuendelea. I ask you to bow your heads. Ninaomba tuinamishe vichwa vyetu. The hope of this world. Tumaini la dunia hii. Is not found in power or position, sio kwa mamlaka na vyeo, rank or influence, ama vyeo na ule kuweza kuongoza watu wengine, social programs or grant writing, maandishi mazuri ama mambo mazuri tunawatendea watu walio karibu nasi. The hope of the world is not in government funding. Tumaini la dunia hii sio kwa serikali kutoa ufadhili. It is not in intelligence. Sio kwa werevu. Success or money. Ama kuweza kuimarika na pesa. It is not even in missionaries. Sio hata kwa wamishonari. The hope of the world is in people who are clean. Tumaini la dunia hii ni kwa watu waliotakaswa. And I believe with all my heart that naamini kwa moyo wangu. You people in this room. Nyinyi watu kwenye chumba hili. The hope of this world. Nyinyi ndio tumaini la dunia hii. I have never met anyone like you. Sijawahi kutana na watu kama nyinyi. Yielded, passionate. Ambao wamenyenyekea na waliojawa. Self-sacrificing ministers. Walio kujitolea kama wahubiri na wenye huduma. You love the gospel, you love Jesus. Mnapenda habari njema na mnapenda Yesu. But lakini the AGC is not going to be worth anything. Haitakuwa na manufaa yoyote. Unless we are holy. Kama hatutakuwa watakatifu. Unless we are clean. Kabla ama hatujatakaswa. So let's fall on our faces. Tuanguke kwenye nyuso zetu. Before mercy himself. Mbele ya mwenye rehema. And surrender. Na kujitolea. If you've never experienced the beauty of being convicted, ask him. Na kama hujawahi kufikia sehemu ya kukiri, omba. Agree with what he says about you. Kubaliana na yale anasema kukuhusu. Take every finger off every single area of your life. Uchukue kwa kidole kwa kila sehemu ya maisha yako. Give it to Jesus. Umpatie Yesu. What Jesus receives, Yesu akipokea, he cleanses. Anaitakasa. And whoever he cleanses, na yule ambaye anatakasa, he fills with himself. Anamjaza na anajaa ndani yake. That's what holiness is. Hiyo ndio utakatifu. It's the life of Jesus in us. Ni maisha ya Kristo ndani yetu. And whomever he sanctifies. Na yule ambaye anatakasa. He sends. Anamtuma. Let me pray for you. Wacha niombe. Jesus, I bring my dear friends into the midst of you. You are here and you are present to heal. I bring them before you
the great healer, the creator. I set all of us before your face. You know our needs better than we do ourselves. We don't know them. You know our sneakiness. You know our subtleties. You know me. You know what is messing in my head right now. I can't figure it out. You know. And so we cast ourselves before you. Just like Peter, we fall at your feet. We cry out for mercy because of our sinfulness. You are our rescuer. You are our lover. You are our redeemer, our restorer, our recreator. Take us, grasp us, apprehend us, seize us, I pray. Mind, soul, heart, spirit, and body, right up into yourself. And I ask that you would heal us of all our diseases, our broken hearts, our pains, our abuse. Forgive us, cleanse us, call us to your heart love for the world, and send us out to catch this world right up into your life. I pray in your beautiful, matchless name.